مسلما كنت وأبقى مسلما تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما تشهد الأرض. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ewe mwenye kuunga udugu, ewe mwenye kuunga udugu, jua ya kwamba kuwaunga udugu jamaa ni alama miongoni mwa alama za imani, ni alama miongoni mwa alama za imani. Maneno haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithun sharifun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahima, yule ambaye anayemuamini Allah mtukufu na mtume wake basi awaunge jamaa zake. Yule ambaye anayemuamini Allah mtukufu na mtume wake basi aunge udugu wake. Yule ambaye anayemuamini Allah subhana jalla jalalu na mtume wake basi ajitahidi kuwaunga jamaa zake. Maneno ya nani haya? Maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ni dalili, ni dalili yenye kujulisha ya kwamba wale wenye kuwaunga udugu jamaa zao wana imani. Na mtu akisha kuwa na imani si maskhara, maana yake mtu huyu anaelekea katika kufaulu. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu wenye imani, wamefaulu wenye imani. Na wenye imani ndio ndugu, innamal mu'minuna, wale wenye imani ikhwa, ndio jamaa, ndio ndugu. Kwa nini? Kwa sababu wanaungana baina yao. Kwa hivyo yule ambaye hayupo katika khairi hii ajitahidi, hata kama anasali, hata kama anafunga, hata kama ana haji, hata kama ana umra, lakini jamaa zake amewakata, ajue imani yake ina khalal, ina tatizo. Na yule ambaye yupo katika khairi hii basi amuombe Allah mtukufu amsaidie aendelee na khairi hii ya kuwaunga jamaa zake, ya kuwaunga ndugu zake na kuhifadhi udugu wake mpaka pale Allah mtukufu atakapomchukua atoke, hali ya kuwa Allah yuradhi naye kutokana na yeye amewaunga jamaa zake. Barakallahu fikum. فايديكا مسلما أحمل للناس الهدى وكما عشت سأبقى مسلما فاجعل اللهم مني مسلما فاجعل اللهم مني مسلما.